Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea bado na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na katika video 2-3 zilizopita tuliweza kufahamishana namna gani ya kuweza kuplay presentation zetu baada ya kuweza kuzitengeneza. Lakini kuna special case ambayo tukizungumza ndo ambayo nahitaji kukufahamisha katika video hii ya leo. Na nadhani utaweza kupata kitu ambacho kitakusaidia sana katika matumizi yako ya application hii ya PowerPoint. Tunapo play presentation zetu kwa ajili ya kufanya zile presentation kwa wale audience hadhira ambao tumeikusudia, tunakuwa sio asilimia kubwa sana ambayo tunatumia kompyuta yetu kuoneshea. Na maanisha nini? Na maanisha kuwa pengine kuna watu zaidi ya 20-30 ambao unahitaji kuwaonesha kile ambacho umekiandaa na kuwaelezea ile presentation yako, lakini hawawezi kujikusanya katika kompyuta yako wakaja kuangalia katika screen yako huku kueleza ama ukafanya hiyo presentation. Siku zote kunakuwa na TV ama kunakuwa na projector ambao unaiconnect na kompyuta yako, then unaonesha ile presentation yako na kuanza kupresent. Nadhani kitu hicho tunaelewana vizuri. Sasa tulipokuwa tunajifunza namna gani ya kuweza kuplay hii presentation zetu, tulikuwa hatujafahamishana kitu hicho. Je, ukiwa na screen nyingine unahitaji kuconnect ama projector, vipi utaweza kudisplay hiyo presentation yako na vipi itakuwa inaonekana na kuna tofauti gani? Ndio video hii kitu ambacho tutakwenda kufahamishana. So mimi nipo na screen mbili hapa. Nipo na kompyuta yangu, screen ya kwanza, na nipo na kioo kingine, TV hapa pembeni. Na nitaconnect hichi kioo changu na kompyuta yangu kupitia waya wa HDMI. Kompyuta nyingi za sasa zinakuja na hii port ya HDMI ambayo ndio tuna connect na TV ama projector na kuweza kuonesha. Okay? So nitapresent kwa kuonesha katika kioo kikubwa kipi ambacho kinaonekana na kuonesha kioo kidogo kipi ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ukiwa na projector na TV unaweza kufanya hivi ambavyo nitakufahamisha leo katika video hii. So tayari mimi nisha connect waya wangu kutoka katika kompyuta yangu na kwenda katika TV. Ninachofanya hapa ni kwenda katika display kuweza kukuonesha katika right click hapa katika desktop, nitakuja katika display setting. Sasa hivi nipo na screen mbili. Okay, nipo na screen ya kwanza ambayo ni ya kompyuta yangu laptop, nipo na screen ya pili ambayo ni hiyo TV nilio connect na hitaji kuonesha presentation kupitia huko. So hapa una uwezo wa kuchagua hizo devices zako zidisplay vipi. Kuna choice hapo unatakiwa uzingatie. Kuna duplicate this display, maana yake kinachoonekana katika computer laptop kionekana hicho katika TV ama projector, ama una extend, maana yake unakuwa unaongeza. Kwa hiyo kinachoonekana katika screen unaweza kufanya kisionekane katika projector ama TV. Ndio kitu ambacho tunahitaji sisi. Tunahitaji tutakachokifanya katika kompyuta yetu kisionekane katika projector ama kisionekane katika TV, wale audience wasiweze kukiona. Audience wakione kile ambacho tunahitaji sisi wakione. So utachagua hapa extend this display, na kama tayari utakuwa unaona katika kompyuta yako kinacho display na utakiona kinacho display katika hiyo TV yako ambayo umeiconnect na laptop yako ama hiyo projector. Then baada ya hapa katika setting huku itakuwa tumemaliza kwa hapa setting ndogo tu hizi za kuweza kuhakikisha umeextend display katika hizo devices zako. Then utarudi katika PowerPoint yako. Tunafahamu jinsi ya kuanza presentation zetu kuplay. Vile ndivyo ambavyo unafanya. So nitakuja hapa from beginning. Lakini sasa ukiangalia katika hii screen yangu ya laptop imekuja interface mpya ambayo hujawahi kuiona toka tulipokuwa tunajifunza PowerPoint. Na interface hii ndio ambayo tumekusudia kuweza kufahamishana leo, hicho kitu ambacho nimekusudia. Unapokuwa katika laptop na umeunganisha na projector ama TV, kinachoonekana hapa katika laptop yangu ndio kitu ambacho utakiona wewe. Hapo utakiona wewe tu ambaye unafanya hiyo presentation. Lakini wale audience wako wataona ile slide zako tu ambavyo zina present pale, zina play, ambao ni hapa. Sehemu hii ndio ambayo wanaiona wale hadhira wanaokusikiliza wewe unaowafanyia hiyo presentation. Wanaona hizi slide zako tu, lakini hii interface ambayo inaonekana nyeusi, kuna slide zako, next slide hii hapa ya justify, kuna hizi button mbalimbali, kuna slide number, hivi vyote hawavioni wao. Umeona? Wao wanaona ile presentation na ndio ambayo inaonekana katika screen yangu kubwa mimi kwa sasa hivi.
hii inaonekana hapa. Kwa mfano acha ni badilishe screen kubwa ije katika laptop, na hii screen ambayo inaonekana katika laptop ambayo nitaiona mimi ninaifanya presentation, wale audience wangu hawatoiona, wacha niiweke katika screen kubwa ama katika projector. Kufanya hivyo utakuja hapa katika display setting, uta click, then utakuja swap presenter view. Ukiklik hapa tayari unaona sasa hivi tunaona zile slide zetu kama itakavyoonekana katika presentation yetu, lakini ile interface iliondoka hapa imeenda katika kioo kingine, maana yake tumeswap, imeenda katika TV, ama kama umechomeka na projector imeenda katika projector. Sasa ile hawataki kuiona audience, ile ni ya kwako wewe, interface ambayo utaitumia wewe ambayo una present kufanya vitu mbalimbali mule. Kwa hiyo wao watahitajika kuona hichi ambacho unakiona sasa hivi katika laptop yangu hapa. Okay, kwa hiyo kuweza kuchange nitakuja katika TV yangu ama katika projector, nitakuja katika ile tulivyoweza kuswap pale display setting, nitaswap. Kwa sasa hivi nimewekea wao waone slide, mimi nimepata interface hii ambayo nitakuwa nikiwaonesha wao na nitakuwa nikifanya vitu mbalimbali. Hapa kuna vitu vingi tu lakini miongoni mwao ni hizi slide zako na uwezo wa kupeleka mbele, wa kurudisha nyuma slide, na wao kule wakaweza kuona. Sasa hivi kwenye TV yangu inaonesha slide zangu ambayo ni hii, yani hii unayoiona hapa ndo ambayo ina display kule katika projector ama katika TV. Then kuna hii pen and laser point tools. Kitu hichi tutakuja kujifunza siku za mbeleni. Leo nilihitaji tu kuweza kukuonesha namna gani ya kuplay presentation yako ukiwa katika projector ama TV, instead ya kutumia laptop yako hiyo hiyo kuweza kuplay na kuwaonesha watu. Okay? Nadhani tumeweza kufahamiana, tuishie hapa katika video hii ya leo. Kama hujanifahamu, naomba uweke comment hapo ili tuje kueleweshana vizuri zaidi. Ni kitu muhimu sana kuweza kukifahamu hichi. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Hii interface unayoiona hapa usijali, vitu vyote hivi tutakuja kuvidiscuss katika video ambazo zitafuata mbeleni. Bado tunaendelea kujifunza application ya PowerPoint, bado hatujaweza kuimaster vizuri. Ni just tumeanza tu na tunaendelea. So share na wengine wapate kuja kujifunza nao. Asante sana.